when they put them, put the thumb. When you put the thumb? When you put the thumb, put the thumb. When they come to break him. Adila is the baby of Ofanu, and the son of Otto's mother, this people. His name is Fiki. Yeah, I get that name from the demo again. She celebrated the 50 years of what we remember. Thank you.
Atatu. Sisi wawili watano. Wawili na nani? Mimi na wewe. Mimi na wageni wanne. Mimi nimekuja kama mgeni. Mfanye wapi? Sijai. Mimi nimekuja. Ah, weka wanne wageni wanne. Na mimi watano. Mimi ni mgeni bwana. Mimi nimekuja. Unalipia aje? Wewe umelipia pa. Usiweze kulipia. Yes, nataka mimi atoze. Mimi nimelipia. Nimelipa. Sasa. Bana, baki kwanza hapa nifanye. Yeah, kidogo just here. Yeah. Usiende mapema. Kidogo. But now it's good, guys. Mm. Take a picture to the fed man. Now it's good, guys. Come with me. I don't think that the last is nicer. No, no, it's not. You can just take this one. Behind. Nani, Ramu, just Titan, you can. Titan, you can. Titan, no more. You can't Titan. You can't Titan. Take it home. Hapo na box. Yaani one tisha mimi hata na Faustino. Faustino. Faustino sio amerusha mani kwenye ile maporomoko ya maji ile ndogo pale. If you see it's coming to just leave there. You just deposit. Hata niye napo pita na jiwe. Okay. This one is sparrow. 54 years. 54 years. Sparrow. And I am and the here is the son, is her son, Cindy Buddy. I know. Kemudian anda dah beli, Someone is getting punishment. I need to misbehave.